Hello wapendwa, nimekuja kwenu na leo tena na mada nyingine nzuri ambayo nataka tuiongelee siku ya leo. Na ninapoleta mada kwenu, nataka tu tunachangia mawazo, tunagawa na wapendwa wengine ili tuweze kupokea maoni yao. Na kama kawaida yetu, leo tunaanza na swali. Kwa nini vyuo vikuu vingi, iwe Umarekani, iwe hapa Ulaya na hata China kwa sasa, wanatumia pesa nyingi sana za kuja kujifunza mambo ya Afrika kuliko hata sisi wa Afrika wenyewe? Hivi ni kwa sababu wanatupenda sana, ama kuna lao jambo wanaokuja kulitafuta huko? Wanajifunza mila zetu, lugha zetu, historia yetu, hata kwamba tulitawaliwa miaka mingi iliyopita, lakini mpaka sasa bado wanaendelea kuja tu. Wanajifunza mazingira ya Afrika, hata mali tulizo nazo. Wanataka wajue Afrika ina mali za aina gani, na wanatumia pesa nyingi sana kwa kufanya utafiti huo bila kuielewa zaidi Afrika. Ukienda kwenye vyuo vyao, iwe Marekani, iwe hapa Ulaya, hata China, kuna madepartment kabisa imetengwa pale kwa sababu ya mambo ya Afrika tu. Wana watafiti wengi sana wanaotoka kwenye department hizo kuja kujifunza mambo ya Afrika. Lakini tukumbuke kwamba bara hilo la Afrika ni bara ambalo limetangazwa na linaendelea hadi kutangazwa siku ya leo kwamba ni bara maskini, watu wana njaa. Yaani inaonekana kabisa kwa macho ya ulimwengu kwamba hakuna kitu chochote kizuri kinaweza kikatoka Afrika. Lakini watu bado wengi sana, mavyuo na nini, bado wanakuja kufanya utafiti huko. Hivi ni kwa sababu wanapenda Waafrika sana. Na kwa nini sisi Waafrika wenyewe tusiwekeze kwa kulelewa bara letu sisi? Hivi ni kwa sababu hatuna pesa, ama ni kwa sababu sisi tunapuuzia tu, acha bwana iende hivyo hivyo? Ama shida ni nini? Na sasa hivi bara hizo wamechukua sasa hatua ya kutoa watu huko kuja kuishi katika nchi zao huko, na unapofika huko unakuwa mtu wa kawaida tu, hakuna lolote utakayoliongeza huko. Nini kinaweza kufanyika ili tuweze kulielewa zaidi bara letu na vyote ambao Mungu alitupa kama mali, tamaduni na lugha zetu kiweze kufanyika? Gawa na watu wengine tuweze kupata maoni ya watu tofauti tofauti. Asante sana, na matumaini kwamba Mungu ataenda kutubariki wote. Amena.